Kuna uchochezi mingi Kenya hii. Tusiharibu hinji hii, hakuna spare ya Kenya mahali popote. Hakuna, ikitaandikwa itakuwa kama Rwanda. Enda Rwanda uone, ukiona vichwa ya watu vile waliuawa. Ndio general society ndio utashangaa. Kwamba kufanya vitu kama hiyo ilifanyika Nairobi ni kitu mbaya. Mimi nilikuwa jeshi 1982. Watu waliuawa maelfu na maelfu na maelfu. Over 300 people died. Kwa chini ya vitu kama hiyo. Tunaambia wapinzani, watu ya upinzani, wawachane, wasaidie Kenya kama siasa imekwisha, imekwisha. Saidia Rais William Ruto na Kachakwa waendeshe inji kwa vile walishinda kura darani, asubuhi, mchana na tulisuhudia wa Kenya wote. Hata dunia ilisuhudia. Kwamba tusupport serikali hii ambayo iko na watu ya kukula na kujipanguza mdomo, watu ya upinzani wawachane nayo.